Nilituma documents zako kwa ofisi. So ofisi inafai communicate na employer wako, alafu tujue the way forward kupeleka kwa ofisi, tujue kwa nini hapa na nakupeleka kwa ofisi na kupatia painkillers, alafu kama inawezekana kama utakuja kwa ofisi na yeye, tujue the way forward kama utaendelea na hiyo nyumba baada ya kuwa pata nafuu ama utachangiwa nyumba nyingine. You've been my best friend, and thanks so much for everything. But in case of anything, you know, I'll be there.